Leo mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena ambayo watu wengi wamependa nielekeze cheni ambayo huwa naitumia kwenye kumix voko zangu mimi. Cheni ambayo mara nyingi huwa natumia, kwa mfano hapa ukisikiliza hapa, hii sauti ipo default, yani haina effect yoyote. Wewe ni Alfa na Omega, twa kuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega. Kitu cha kwanza kabisa kwenye cheni yangu huwa naweka autotune. Kitu cha kwanza kabisa hicho inawekaga kwenye track yenyewe. Kitu cha kwanza kabisa, kwa hiyo autotune. Wewe ni Alfa na Omega, twa kuabudu Bwana, wastahili. Baada ya kuweka autotune, huwa nakuja nachukua preset ya lead vox male kwenye EQ. Kwa hiyo ukiplay utakuta Wewe ni Alfa na Omega, twa kuabudu Bwana, wastahili sifa. baada ya hapo huwa nakuja naweka liquid compressor. Hii hapa liquid compressor, nikichukua hii huwa naweka kwenye threshold hapa. Mara nyingi inaanziaga, napenda kuweka 20 kutokana na gain ya vocal ambayo inakuwa imeingia. Kama gain ya vocal inakuwa ipo chini sana, ina maana threshold huwa naweka mpaka 22 mpaka 23, lakini gain ya vocal ikiwa imeingia vizuri, yani imeingia ipo chini, ipo juu sana, unaweza ukatumia hata negative 17 ama 16 mpaka 15. Kwenye attack na release time huwa sigusi, kwa sababu tayari automatic zimesha setiwa vizuri, lakini kwenye output huwa naongeza na, kwa sababu huwa napenda kutumia gain ya compressor. Kwa mfano nikiwa nimesha nani ikawa kwenye gain ipo default, itakuwa hivi. Wewe ni Alfa na Omega. Kwa ninachokifanyaga huwa na boost vocal kwa kutumia hii compressor niliyofanya ku compress vocal. Wewe ni Alfa na Omega, twa kuabudu Bwana, wastahili sifa. Baada ya kuweka compressor, kitu cha pili huwa naweka multiband compressor kwa ajili ya kupata hii midi ya katikati, kwa sababu ikiwa default huwa inakuwaga hivi. Ko, angalia jinsi ndavyo set. Wewe ni Alfa na Omega, twa kuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twa kuabudu Bwana. Kwa hiyo inachokifanya inafanya pia kuipa sauti nguvu, kuipa ujazo. Baada ya hapo huwa napenda kuweka NSI stereo, yani denoiser. Hii hapa Wewe ni Alfa na Omega, twa kuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa. baada ya hapo
huwa nakuja naweka hii side chain compressor. Hii hapa huwa natumia preset ambayo inaitwa pop vocal. Hii hapa napenda kuitumia kwa sababu inasaidia kwenye sehemu ambazo vocal inakuwa imezidi, huwa automatic inajipunguza. Yaani kwa mfano kama kuna sehemu kwenye midi inakuwa imezidi sana, inakuwa inajicompress kwa sababu hii ni compressor. Kwa hiyo ina compress ile sehemu ili kuweka sawa kwa njia ya EQ, ina compress kwa njia ya EQ. Yaani kama kwenye midi imezidi, ina compress pale kwenye midi kile kipande kilichozidi peke yake. Kwa mfano, ukiplay vocal, sehemu ambazo zimezidi utaona zinashuka chini kwa umu. Wewe ni alfa na ome. Kama hapa ukiangalia kwa huku chini, ina maana bezi haijazidi, ndio maana utakuta haka huku mwishoni huku hakashuki, inashuka hapa katikati ambapo pamezidi sana. Angalia. Wewe ni alfa na omega. Hii inasaidia sauti yako inakuwa haipati distortion ya aina yoyote. Kitu kinachofuata huwa naweka deezer kwa ajili ya kutoa zile ya. Kitu cha mwisho kabisa huwa nafunga kwa hii wanaita LO2. Huwa nafunga kwa kutumia hiyo, huwa siweki kitu chochote. Baada ya hapo, kwa juu yake huwa naweka reverb. Huwa naweka tu reverb A hapo. Reverb A hapo. Hapa ipo default, ina maana nachukua preset IC kwenye millisecond. Hapa naweka 21 kwa sababu ni millisecond ambayo imepatikana kwa njia ya nani, ukigawanya hizi nani tempo, ndio unakuja unapata hiyo. Kwa hiyo ukiplay vocal yako inakuwa Wewe ni alfa na omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Sasa kuna kitu kingine kabla ya hapo, nikisha tenza chain hiyo, huwa na adi hizi nani, hizi tunaita FX channel. FX channel zinasaidia kama hii surround pan inasaidia sauti na kuwa imetawanyika. Yaani sauti na kuwa kama mtu kama ukiweka mfano kwenye home theater, speaker ambazo zinakuwa nyingi, kwa mfano hapa huku, yani sauti inakuwa ipo wide, inasikika vizuri, inakuwa sauti haijajitenga, haijakaa upande mmoja, sauti inakuwa imefunguka. Kwa nacho kifanya kiadi FX channel, unakuja huku unaifungulia, unaongeza. Cha pili nikaadi delay kwenye FX channel, nikaiseti delay vizuri, unaiseti hivyo. Ukishamaliza kuiseti hiyo delay, baada ya hapo nakuja huku naongeza mpaka mitaa hiyo hapo, afu kiplay sasa. Wewe ni alfa na omega, twakuabudu Bwana, wastahili sasa. Hapa inategemeana na wewe, kama unataka kuongeza reverb ni wewe tu, kutokana na the way unavyoisikia. Wewe ni alfa na omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Yeah, kwa hiyo huo inakuwa hivyo. Kwa hiyo karibu tena, kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike, kumbuka kushare. Karibuni sana. Wewe.